Academics are good, but they don't guarantee success. You may be learned, you may be a graduate, you may have masters, you may be a doctor, you may be a professor, but does not guarantee your success. Elimu ni nzuri, unaweza kuwa daktari, unaweza kuwa na degree ya kwanza au ya pili au diploma, lakini haikuhakikishi kufanikiwa. Mpaka waondoe wale wanaozuia mafanikio. Nikwambie kitu. Dunia Mungu ameifanya uumbaji ili ufanikiwe. God has made creation. God created us to succeed. Kwa mfano, ndege ameumbwa ili apae. Naturally hakuna anayemfundisha ndege kupaa. Mungu alipomuumba ndege, ameweka ndani yake uwezo wa kupaa. Hakuna anayemfundisha samaki kuogelea ndani ya maji. Samaki akizaliwa tu anatoka ndani ya yai, anaanza kuogelea. Naturally ameumbwa ili asucceed. Na mwanadamu ameumbwa ili asucceed, afanikiwe. Alikuwa na nyumba moja, awe nazo mbili. Alikuwa hajaoa, aoe. Alikuwa hajaolewa, aolewe. Ndiye alivyoumbwa. Ukiona haufanikiwi, liko linalozuia. Hata kama ukisoma, hata kama ukisafiri, kama lile halijaondolewa huwezi kutoboa. Hebu sema kwa jina la Yesu. Kiti cha enzi cha umaskini, cha laana, cha balaa, cha mikosi, cha kushindwa kilichojengwa kwenye maisha yangu, ninakiamuru kivunjike kwa jina la Yesu. Fungua macho yako. Nani aliyemleta kwenye godoro huyu? Nani amemleta? Wewe. Yuko kwenye godoro. Na kuamuru amka. Simama. Amka. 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 Niangalie mimi. Simwangalie mtu mwingine. Leta maji. Kunywa maji. Chukua. Kunywa maji. Bas. Niangalie mimi. Naagiza uzima uingie ndani yako. I command every virus die now. Inaamuru kila maumivu yafe kwa jina la Yesu. Niangalie mimi. Lete mkono wako. Ule. Simama. Shike mkono na kuinua kwa jina la Yesu. Simama. Tembea. Kunja godoro. Kunja godoro. Kuja godoro lake. Niangalie mimi. Fanya ninachokuambia mimi. Unaona godoro hilo? Beba godoro mwenyewe. Mpe godoro. Beba kichwani. Tembea kwenda kule. Tembea na godoro lako. Mfuate huyo. Fuate huyo. Nenda huko. Beba godoro. Tembea na godoro. Anatembea amebeba godoro lake. Beba godoro lake. Hapa. Nenda nalo mpaka mbele pale. Beba godoro mpaka mbele. Mpeni kiti hapa. Mongoze kwenda pale akae kwenye godoro pale. Akae kwenye kiti. Mongoze pale. Pigi Yesu makofi. Kwa hiyo kiti cha enzi, sikilize vizuri. Kiti cha enzi kinakuwa kimejengwa ndani ya mtu. Lakini mtu mwenyewe hajui kwamba ndani yake kuna nini, kuna kiti cha enzi. Ukikipindua afya inatokea. Hebu sema kwa jina la Yesu. Ninapindua.
kiti cha enzi cha uchawi na magonjwa na laana na mikosi na balaa kilichojengwa kwenye ukoo wetu, ninakibomoa. Pinduka na kuamuru ufe kwa jina la Yesu. Shut up, amka na umwachi, uwe na uzima kuanzia leo kwa jina la Yesu. Watu wote sema njoo. Amka, simama, simama, simama. Kuanzia leo usimwingie tena kwa jina la Yesu. Sema njoo! Njoo! Kwa jina la Yesu. Kwa hiyo ndio maana mtu ana matatizo alafu hayaishi. Why? Kwa sababu kuna okay, kuna aha, sawa. Mfano mzuri. Watu wenye simu. Simu inapoishiwa charge, unachomeka ili ipate charge. Wewe una umaskini. Umaskini wako unapopungua, kuna mtu anakuja kuulichaji uongezeke. Magonjwa yako yanapoelekea kupungua, kuna mtu kwenye familia ambaye kazi yake ndio charge yani. Anaweza kuwa ni mtu mtaani. Ukionana naye tu hali yako inaanza kubadilika. Akikusalimia tu hali inaanza kubadilika. Ukizungumza naye maisha yanaanza kubadilika. Huyo ni kiti cha enzi. Sasa wale kwenye mtaa ukiwashughulikia mtaa salama, your problem is over. Amen. Kwa hiyo kesho tutakuwa na seminar ya siku moja ambayo mtashughulika na viti vya enzi. Lakini pia habari njema. Nilikuahidi kwamba nilikuwa naandika kitabu cha viti vya enzi. Nilikuwa naombea hapa, nimefundisha sura moja. Sasa kitabu cha viti vya enzi kiko tayari. Kimeandikwa kuharibu viti vya enzi vya shetani. Nimejaribu kuname viti vya enzi mbalimbali, thrones and powers. There are territorial spirits. Inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Kiti cha enzi. Ninapoandika hivi ni materials ambazo nimejifundisha zaidi ya miaka 25. Lakini najaribu kuwaza, as the time goes on, tuanze kuziacha hizi material kwa watu wengine. Kiti cha enzi. Kuharibu viti vya enzi vya shetani. Kwenye sura ya kwanza nimeelezea viti vya enzi. Kwenye sura ya pili nimeelezea mwenye nguvu wa ulimwengu. Kwenye sura ya tatu nimeelezea mwenye nchi, mwenye nguvu katika nchi ya Wagerasi. Sura ya nne nimeelezea mwenye nguvu katika nchi ya Filipi. Sura ya tano nimeelezea mwenye nguvu au kiti cha enzi Samaria. Sura ya sita nimeelezea mwenye nguvu Pafo. Sura ya saba mwenye nguvu Efeso. Sura ya nane, mwenye nguvu wa sura ya nane ndiyo nitakayemfundisha kesho. Mwenye nguvu wa sura ya nane anatokea Listra. Nao walipofika Listra, wakamkuta mtu mmoja kiwete tangu tumboni mwa mama yake, ambaye hajaenda kabisa. Na Paulo alipomwangalia akamwona na imani ya kupona, akamwambia simama kwa miguu yako. Yule mtu akasimama. Na aliposimama, kuhani wa Mungu wa eneo hilo aitwaye Heme na Zeu wakaamua kuleta kambako la ng'ombe wamtolee Mungu sadaka, kwa sababu wamemuona Paulo kwamba yeye ndio Zeu na mwenzake ndio Heme. Yule Mungu wa eneo hilo, kiti cha enzi cha eneo hilo kikapigwa, kilikuwa ndani ya mtu. Lakini ndani ya mtu ambaye hajaenda, hajawahi kutembea tangu kuzaliwa. Kuna aina ya viti vya enzi ambavyo hujawahi kuchumbiwa tangu kuzaliwa, hujawahi kupata hela tangu kuzaliwa, hujawahi kusafiri tangu kuzaliwa, hakuna aliyeonyesha nia ya kukuoa tangu kuzaliwa, ni kiti cha enzi. Toka tumboni hajawahi kutembea. Paulo akamwambia amka. Alipoamka, wale watu wa eneo hilo wakaja kutoa sadaka. Mungu anaitwa Heme na Zeu. Akavunjika kiti cha enzi. Ukipiga kiti cha enzi mahali, tayari mambo yananyoka. Tunataka tupige kiti cha enzi kinachozuia biashara yako kwa jina la Yesu.
Kesho tutaangalia mwenye kiti cha enzi Listra. Lakini utakuta kina kiti cha enzi Uajemi. Kuna kiti cha enzi Bethania. Kuna kiti cha enzi na namna ya kuviharibu viti vya enzi. Tutaomba wote pamoja na tunamwamini Mungu utafunguliwa. Hebu sema amen. Hebu sema kwa jina la